succession politics. This follows a series of attacks on the second-in-command by Azimio leaders in Kilifi yesterday, led by Nairobi Senator Edwin Sifuna. Gachagua noted that the Mount Kenya region is fully behind President William Ruto while rubbishing any succession politics. Nimeona jana hii watu ya ODM, hii watu ya Azimio, wakijaribu kuongea mambo ya siasa ya Mlima Kenya. Mimi nataka niambie nyinyi watu ya Azimio, hii maneno ya mlima is too complicated for you to understand. Hata siku mlijaribu kupanda mlima mliteleza. Wanaweza leo mambo ya mlima? Sasa walikuwa na Uhuru Kenyatta, walikuwa na system, walikuwa na nini, wakaporomoka kwa mlima hii Kenya. Hii mlima iko na wenyewe. Na saa hii mlima, we are united behind President William Ruto. Siko namna hiyo? Nyinyi watu ya ODM muende mkatafute kura pahali mnaweza sikizwa. Hapa mlima sisi tunamjua. Nyinyi ni watu ya maandamano, nyinyi ni watu ya fujo. Hiyo ni mambo ambayo haitakikani katika eneo hii ya Mlima Kenya. Kwa hivyo mkombe kuongea mambo ya siasa ya mlima. Mlima iko mambo yao. Na sisi tunapanga maneno yetu na kiongozi wetu kwa wakati huu ni huyu Rais William Ruto. Tumekubaliana? Ile ilikuweko tu ni watu wachache walikuwa najaribu kugawanya hii mlima. Na wananchi wamekataa. Na muetekere kwa gani yenyewe? Na muetekere? Sisi tunakuwa united as a region behind our president. Na kazi yake, na kazi yetu ni kumuunga mkono. Na kwa hivyo tunataka kuambia watu wa mlima, wacha tumuombe rais, tuungee mkono. Now, the spouse of the deputy president, Pastor Dorcas Rigathi, has expressed concern.